kabla hajamuoa mama mtu alianzaga mambo yetu ya ujana haya, mambo ya kufanya majambos kabla ya jambos. Ila alifanya tayari ameshafika muda wa kuoa. Na mtu aliyekuwa anafanya naye ilikuwa ni wa hapo hapo mtaani. Kama unavyojua habari huwa zikawafikia wazee. Sasa wale wazee wanamjua yule binti fika. Na wanavomjua reference sio nzuri. Ni binti fulani hivi alikuwa ni machepere. Japo nakuwa machepere alikuwa piskali. Yani kamchanganya mwamba mpaka anasema yani mke wangu kipindi hiko ugomvi ilikuwa ni vitu vya kawaida kwake. Sasa wazee baada ya kujua, ndugu zake baada ya kujua kwamba ana date na yule dada, wakamzuia, bwana huyu dada hatumtaki. Ndugu zake wakasema bwana hatumtaki, hatumpendi. Ila mwamba anasema mimi nilikuwa naelewa. Sasa anasema wazee ilifika pahali wakanyanyua mikono na ndugu wakasema utajua mwenyewe huko. Jamaa anasema baada ya siku kupita, huyo dada ambaye wazee walimkataa tulikuja kuoana. Ila sasa kwa nini nakupa hii story? Hapo ndipo inabidi utulie. Issue ilikuja siku ya harusi ndugu yangu. Unaambiwa bibi harusi alianzisha balaa siku hiyo. Mwamba anasema picha lilianza hivi. Anasema yeye na ndugu zake na jamaa na rafiki wameambatana, wameenda kuoa. Sasa kama unavyojua lazima vigelegele viwepo. Japo kinafiki hatumpendi lakini lazima tupige vigelegele. Anasema ile tunafika kwao vigelegele kama vyote, mafilimbi, mke wetu. Ile tunafika tu ndani. Anasema tukajipanga pale, tumbebe mke wetu, si tushaoa naye sasa kubali tumbebe. Basi kaletwa pale wapambe, vikapigwa, tumfunue bibi harusi ndio yeye, sio mmetubadilishia. Haya, alivyofika sasa akafunuliwa, katutuliza kwanza. Na sisi tukawa tumepoa tumsikilize. Lakini mimi kumpiga jicho kumwangalia vizuri, naona jicho jekundu alafu limelegea. Nikasema kuchapa. Mama mtu kashatafuta confidence. Asipovuruga hapa. Anasema bibi harusi aisee akaanza. Alichouliza, kwani wewe mama mkwe na mawifi mnashangilia nini kama sio unafiki? Akasema si mlikuwa hamnitaki, mnashangilia nini? Mlinipiga vita lakini sasa nimeolewa. Tuone mtafanya nini. Mheshimiwa anasema nilipokuwa niliishiwa na pozi. Nikashindwa kukimbia, nikashindwa kumkataa, nikashindwa kumpiga. Lakini Mungu saidia bwana, wapambe wake hawakumruhusu aendelee. Wakambeba, wakamkokota, wakamrudisha ndani. Sasa baadaye kushapoa zile whispers hapa na pale, minong'ono ya hapa na pale. Nikasema sasa mimi nambeba mke wangu, niacheni niondoke naye. Sasa kwa sababu kashapiga maji, kashaongeza confidence, nikaona huyu haina haja ya kuongea naye kabisa, hebu nimuache. Ile kesho yake namwambia bwana, wewe jana ulichokisema unakikumbuka? Anasema mimi sikumbuki chochote. Nikaanza kumhadithia 1 2 3 kilichotokea. Akablow mapigo, akasema sio mimi nilikuwa nishapiga vitu bwana. Lakini mwisho wake akaniambia lakini si kweli, walikuja si wanafiki wale. Sasa siku zikasogea mbele, nikapokea simu ya wazee. Anasema wazee walichonambia, wakasema bwana, mulisha tutia aibu, tukakubali aibu, lakini tunachokisema, na wewe ni mtoto wetu, tulikuonya haukusikia. Tunachokisema ni hichi hapa, tunaomba msiishi karibu na sisi, nendeni mbali kabisa. Ila pia wakaongeza kwamba siku mkihisi la mlichokifanya mmekosea, mtakuja mtaomba radhi, mkiona mlichokifanya mko sawa, mtabakia huko na maisha yenu.